Je, nini ambacho hatukufanya tukawa katika hali tulio nayo miaka 60 baada ya uhuru? Ndiyo, leo ni siku wanasiasa watatuambia kwamba tumepiga maendeleo mengi, lakini kwa mimi mwenye umri sawa na miaka hiyo 60 na zaidi kidogo, nimeona mengi ambayo kama tungefanya haya ninayozungumza leo, tungekuwa kwenye hali nyingine nzuri zaidi. Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu wakati tunapata uhuru, China walikuwa kundi moja na sisi. Na leo hii tunapozungumza, China wako mbele sana, wametupita sana. Nini China walifanya tofauti na sisi ambacho sisi hatupendi kukifanya? Kwanza, Tanzania tumeshikilia katiba ile ile ya mkoloni ambayo inampa rais madaraka mengi sana. Na matokeo yake ni nini? Ni kwamba tunaongozwa na rais ambaye anaweza akaamua kuipeleka nchi kwenye majanga na katiba inamruhusu. Kwa hiyo Watanzania, kile tunachokosea, hatujawa na uthubutu wa kuibadilisha katiba. Tutakapoibadilisha katiba, yale yote yanayofanywa na marais wa Tanzania yatakuwa ni kuendeleza msingi uliowekwa na Nyerere. Na kwamba bado tunauona msingi aliouweka Nyerere, hii inaonyesha hatujajenga kitu juu yake. Maana yangu nasema nini? Nasema Nyerere aliweka msingi, na ule msingi ukawa ni wa ujamaa na kujitegemea. Na kwa miaka yote aliyotawala Nyerere nchi ya Tanzania, ule ujamaa haukufanikiwa. Na yeye mwenyewe akiachia ngazi ya urais alisema ujamaa umeshindwa. Baada ya ujamaa kushindwa, wa Tanzania hatujathubutu kuweka hiyo kwenye katiba yetu, kwamba jamani, ujamaa Tanzania ulishindwa. Sasa tunaongozwa na soko huria. Sisi sio wa jamaa, sisi ni mabepari, kama ambavyo Nyerere angetuita. Baada ya ujamaa kushindwa, na ujamaa ulileta maovu mengi sana Tanzania. Tukakosa bidhaa muhimu kwenye maduka, na hiyo ilichangiwa na mambo mengi. Nyerere atakwambia ilichangiwa pia na vita vya kumtoa Idi Amin Uganda, na vikasababisha uchumi wetu ukazorota. Lakini pia sera za ujamaa ni sera ambazo haziruhusu soko huria, haziruhusu sekta binafsi. Ujamaa unaruhusu serikali iwe na pesa nyingi na wananchi wawe maskini ili waendelee kutawaliwa. Baada ya Nyerere kuachia ngazi, akampa Ali Hassan Mwinyi. Ali Hassan Mwinyi akarekebisha makosa ya Nyerere kwa kuruhusu sekta binafsi waagize vitu vilivyokuwa vimepotea madukani. Tanzania wakati wa Nyerere kulikuwa na uhaba wa vitu madukani. Na uhaba huo ulipelekea Watanzania tukajenga utamaduni wa kuomba vitu madukani badala ya kuvinunua. Unaenda na pesa, inabidi useme naomba sukari. Kwa nini unaomba? Kwa sababu imehadimika. Ikipatikana, wanaoipata ni wale wenye vibali. Kwa hiyo wewe na pesa yako unakuwa ni lazima uombe bidhaa. Kwa hiyo utamaduni huu wa kuomba ulikuwepo wakati wa Nyerere. Sabuni ziliadimika madukani. Ukikamatwa na sabuni ya Rexona kutoka Kenya, ama Lifebuoy, ama dawa ya meno ya Colgate Close Up, inakuwa ni kama umekamatwa na madawa ya kulevya. Kwa nini? Kwa sababu bidhaa ziliadimika. Na Nyerere akasema hatutaagiza nje. Tutafunga mikanda tukae hivyo hivyo.
kwa maneno mengine, ujamaa ambao ulikuwa ni wa kushirikiana vitu, tukawa Watanzania hatuna vya kushirikiana, bali tunashirikiana umaskini. Akaondoka Nyerere, akaja Ali Hassan Mwinyi. Ali Hassan Mwinyi akaruhusu watu binafsi waagize vitu kutoka nje ya nchi. Basi vitu vikajaa madukani, sukari ikawepo, dawa za meno kutoka Kenya zikawepo, sabuni za kuogea kutoka Kenya zikawepo. Watanzania tukamuita Mzee Mwinyi Mzee Ruksa. Tulifurahia ujio wake, kwamba Watanzania tumepumua zile shida za kuoga na maziwa ya mapapai zikawa zimeondoka, zile shida za kunywa chai tukitumia sukari guru zikawa zimeondoka. Tukamuita Mwinyi Mzee Ruksa. Sasa yale mazuri aliyoyaleta Mwinyi yakaja yakavurugwa na Mkapa aliyerudisha tena mambo ya kijamaa kwenye uongozi wake. Hilo ndilo lilikuwa kosa, kwamba Mwinyi hakutengeneza katiba mpya ili yale mazuri aliyokuwa ameyatengeneza yasivurugwe na viongozi watakaomfuata. Kwa maneno mengine, hatua alizopiga Mwinyi tulitakiwa tuendelee kutoka pale kwenye ule msingi alioweka Mwinyi, tujenge sasa kutoka pale. Hivyo ndivyo Wachina walivyofanya. Baada ya Mao Zedong, Wachina walikuja na mawazo mengine. Kuna Wachina waliruhusu wakafikiri, wakaona hapana, ujamaa huu haufai, turuhusu watu wafanye vitu katika soko huru. Walipoiruhusu kule China kufanya hivyo, yale walioruhusu wale viongozi waliomfuata Mao Zedong wakayaweka kwenye sheria. Kwa hiyo hakuna mtu aliyekuja akayatangua. Kwa hiyo wakajenga kutoka hapo. Wachina tangu hapo wakaendelea. Na sasa hivi wanaruhusiwa kuwa matajiri. Huwezi kuamini, ile nchi kama ni nchi ya kijamaa, nchi ya communist, watu wanakuwa matajiri, utajiri wa kutisha. Simu hizi tunazoongea nazo zinatengenezwa China. Tanzania tunakwama wapi? Tunakwama kwenye katiba. Mwinyi mazuri yake aliyofanya, Mkapa akaja akayaweka chini. Akaja tena rais mwingine anaitwa Kikwete, naye akaruhusu sekta binafsi ishamiri. Na of course, unaporuhusu sekta binafsi, mtu anaona faida ya jasho lake, atafanya kazi kwa bidii, matokeo atakuwa tajiri. Na kama mtu amekuwa tajiri, serikali ya Tanzania haitakiwi iwachukie matajiri na kuwafanya waonekane kama ni watu, kuwa tajiri ni kosa la jinai. Hapana. Kuwa tajiri ni haki ya kila mwenye bidii. Serikali inatakiwa ifurahie wananchi wake wanapokuwa matajiri. Hiyo ni baraka kwa taifa. Sasa baada ya Rais Kikwete kuruhusu sekta binafsi ikashamiri, akamaliza muda wake, akaja Rais Magufuli ambaye na yeye aliharamisha ule uhalali wa Kikwete wa watu kufanya kazi kwa soko huru na kwa bidii. Yeye Magufuli akaja akasema, mimi nimekuja niwafanye matajiri waishi kama mashetani. Akatangaza vita na matajiri. Matokeo yake ni nini? Ni kuwaonyesha matajiri kama ni watu, mtu ukiwa tajiri Tanzania ni kama umefanya kosa la jinai. Hiyo ni mbaya kwa nchi. Kwa hiyo kama na Kikwete naye angeyaweka hayo aliyoyatengenezea Tanzania kwenye katiba, hakuna rais angekuja ayageuze tena. Kwa hiyo Kikwete alikuwa na maono hayo, akaanza mchakato wa katiba mpya. Ule mchakato wa katiba mpya haukumalizika, akidhani kwamba yule aliyemwachia, yani Magufuli, atauendeleza. Magufuli akaja akasema, mimi kipaumbele changu sio katiba, kipaumbele changu ni kuinyoosha nchi. Na kuinyoosha nchi
ni kuwafilisi matajiri ili waishi kama mashetani. Kweli akafanya hivyo, akatumia TRA kuwapa wafanyabiashara, kuwakadiria wafanyabiashara kodi ambazo hazilipiki. Matokeo, wengi wakafunga maduka. Matokeo, wengi wakaona kufanya biashara Tanzania na kuwa tajiri Tanzania ni kutengeneza ugomvi na serikali. Wengi wakajiachia mambo ya serikali ya biashara, wakaamua kuwa raia wa kawaida. Matokeo yake, TRA wakaruhusiwa kuingia hata kwenye akaunti za watu, kuchukua pesa yote. Wengi wamekufa kwa ajili ya mshtuko ya moyo, kwa sababu wanaamka asubuhi wanakuta pesa yote imechukuliwa. Kwa nini? Magufuli anasema matajiri wanatakiwa waishi kama mashetani, na yeye anadhani kwa kufanya hivyo anawasaidia maskini. Kweli maskini walimpenda, wanafurahia kwamba yule tajiri kule juu anashushwa na serikali, na maskini bado yuko pale chini. Wakati serikali inamshusha matajiri kule juu na kumleta chini, wewe maskini ukishangilia huna akili, kwa sababu hujasaidika. Wewe hujawa tajiri kwa sababu tajiri amefilisiwa. Tajiri amefilisiwa, amekuwa maskini. Kwa hiyo idadi ya maskini imeongezeka kijijini mwako, nchini mwako. Ukiwa na majirani matajiri ni faida kwako. Kuna siku utakuwa na mama mgonjwa anataka kujifungua na pesa huna. Utaenda kwa tajiri jirani yako, nisaidie gari ya kumpeleka. Lakini ukifurahia kwamba tajiri amefilisiwa na serikali, siku utapata shida, utaenda kwa nani? Ukienda kwa jirani yako ni maskini kama wewe, hawezi kukusaidia. Kwa hiyo serikali kuharamisha utajiri ndiyo makosa tuliyofanya kwa miaka 60 tangu tumepata uhuru, na ndio yamesababisha tuwe kama tulivyo. Tungekuwa zaidi ya China, kwa sababu tuna eneo kubwa la kulima, tuna eneo kubwa, vivutio vingi vya mali asili. Hata utalii peke yake unaweza ukaingiza pesa, lakini hutaamini haya ninayosema, ni kweli kabisa. Juzi nilikuwa nasikiliza natizama clip ya balozi wetu nchini Sweden alipokuwa anasherehekea miaka 60 ya uhuru. Wao walianza kabla ya siku hii ya leo, na nilipo nikaipenda ile clip kwa sababu alikuwa anasema watalii njoni Tanzania, wawekezaji njoni Tanzania. Sasa mimi kwa sababu nimeishi miaka tangu uhuru niko hapa Tanzania, ninacheka naposikia balozi anasema njoni Tanzania. Najiuliza, wale wawekezaji waliokuwa Tanzania nilipokuwa mdogo walifanywa nini? Mimi nikiwa mdogo hapa karibu na Kindi Muyuni hapa kijijini kwetu nilikozaliwa, kuna shamba kubwa sana la kahawa. Hili shamba lilikuwa linalimwa na Mwamerika miaka hiyo nilikuwa mdogo. Na kazi tu za kuchuma kahawa ndani ya shamba lile, kazi tu za kukata matawi ndani ya shamba lile, kazi tu za kuosha ile kahawa ndani ya shamba lile, zilitufanya sisi wengine tukasomeshwa kwa kazi hizo. Dada zetu walikuwa wanafanya kazi hizo, wazazi wetu walikuwa wanafanya kazi kwenye shamba hilo. Nyerere akataifisha mashamba yote yaliyokuwa yanalimwa na wazungu. Matokeo yake akawapa wazawa wa Tanzania waendeshe mashamba yale. Alichokosea, wale aliowapa kazi ya kumaneji mashamba yale hawakuwa na elimu ya kilimo ili wayaendeleze. Badala yake wakaanza kuuza spare parts zilizokuwa za matrekta na magari ya kuleta wafanyakazi ndani ya shamba lile. Matokeo, hata mwaka ukwisha, shamba likaanza kufilisika. Zao la kahawa ambalo lilikuwa linatupatia pato kubwa la pesa za kigeni likavurugika. Nani amevuruga? Serikali yenyewe. Lile shamba likawa kahawa sijui walikata, ikawa tena hakuna kahawa, watu wakaanza kulimalima mahindi huko.
na Wachaga ambao nao walikuwa wanaiga shamba hilo. Kwa hiyo walikuwa wanalima vishamba vyao vidogo vidogo, na wenyewe walikuwa wanalima kahawa. Wakati serikali iliharibu soko la kahawa, hata Wachaga wenyewe wakakata kahawa zao, wakapanda ndizi. Kwa hiyo mashamba ya kahawa Kilimanjaro yakawa hakuna tena. Soko la kahawa likawa limevurugwa. Nasema hivi kwa sababu gani? Kama Kikwete angefanikiwa kuweka katiba mpya, basi mambo hayo ya kufukuza wawekezaji baada ya kuwaita yasingetokea. Ndio maana baada ya Mwinyi, Mkapa akaja akaharibu yale ya Mwinyi. Kwa nini? Kwa sababu Mwinyi hakutengeneza katiba mpya ya kuwaweka, ya kuyaweka yale aliyoyafanya yawe ni sheria, yakae ndani ya sheria mama. Sheria mama ni nini? Katiba ya nchi. Baada ya Mkapa kuyaharibu, tukarudi pale pale. Yaani tunapiga hatua mbili mbele, tena tunarudi hatua tano nyuma. Kwa hiyo nchi yetu ikawa haiendelei. Kwa hiyo kwa miaka 60 nchi yetu haiendi popote. Baada ya Kikwete akaja Magufuli. Magufuli naye akafanya yale yale ya kuleta tena ujamaa ule ule. Kwa hiyo ikawa na yeye anakazana kuwafilisi matajiri. Matokeo yake maduka yakafungwa. Matokeo yake wawekezaji wakaogopa kuja Tanzania. Matokeo yake watu wakadanganywa kwamba nchi hii tunaweza kwenda kwa pato la ndani, hata hatuhitaji mikopo, tunanunua ndege cash. Sasa sisi tunanunua ndege, mwananchi hana pesa ya kula milo mitatu kwa siku. Sasa unamnunulia nani hiyo ndege? Watu wachache ndio watakao panda, na wachache ni wale ambao serikali imewaruhusu kuwa matajiri, na hao ni wale ambao wako kwenye connection za serikali au wako kwenye system. Hayo ni makosa ambayo tumeyafanya yakatufanya tuwe kama tulivyo. Ndio maana alipokuja Rais Samia Suluhu Hassan, mimi nilikuwa wa kwanza kusema hili ni chaguo la Mungu litugange yale mabaya, yale maumivu ambayo Watanzania tumefanyiwa kwa miaka zaidi ya 60. Wengine wakanicheka, lakini bado na msimamo huo huo. Yeye anaweza akatusaidia. Atatusaidiaje? Tu kwa kauli yake aliyoitoa pale mwanzo, alitoa kauli nzuri sana. Alisemaje? Alisema nimekuja na nitatengeneza sera zinazotabirika kwa wawekezaji. Anasema Tanzania kwa muda mrefu tumekuwa na sera ambazo hazitabiriki. Kwa hiyo nitatengeneza sera zinazotabirika ili wawekezaji waje wawekeze, na hakuna mtu atakayedhulumiwa Tanzania, na mtu akifanya kazi kwa jasho lake akiwa tajiri ni sawa. Sasa hayo aliyoyasema Mama Samia Suluhu niliyaunga mkono na bado naendelea kuyaunga mkono. Lakini hayatakuwa na maana kama naye Mama Samia Suluhu Hassan atapuuza swala la katiba mpya. Maana akitengeneza katiba mpya, akiruhusu mchakato huo uendelee kwenye kipindi chake cha uongozi, basi Tanzania tutakuwa na katiba mpya. Potelea mbali, hiyo katiba mpya itapunguza mamlaka ya rais. Sasa najua hicho ndicho kinachowafanya wanasiasa wanaogopa kuileta katiba mpya Tanzania, na wanakosea, wanadhani watakaa madarakani kwa miaka yote. Hapana, miaka yako ni 10 tu. Kwa hiyo ukimaliza unawaachia na wengine. Sasa wale wengine wataendelea vipi wakati yule atakayekuja atakuwa na mamlaka kutoka kwenye katiba hii unayomwachia mbovu hii? Atakuwa na mamlaka ya kuifanya nchi aiongoze yeye peke yake kama dikteta? Hatapata ushauri wa mtu. Na ukiacha hiyo iendelee, ina maana hujaisaidia Tanzania. Ndio maana ninamuombea Mama Samia Suluhu Hassan katika sherehe hizi
za kusherekea miaka 60 ya uhuru. Namuombea kwa nini? Kwa sababu Biblia inatuamuru hivyo. Inasema aje? Inasema katika Timotheo sura ile, Timotheo wa kwanza sura ya pili mstari wa kwanza na watatu. Inasema hivi: basi kabla ya mambo yote nataka dua na sala na maombezi na shukrani zifanyike kwa ajili ya watu wote, kwa ajili ya wafalme na wote wenye mamlaka, tuishi maisha ya utulivu na amani katika utauwa wote na ustahivu. Hili ni zuri nalo la kubalika mbele za Mungu mwokozi wetu. Tunawaombea juu ya huo msingi wa katiba nzuri. Lakini sasa hivi tuna katiba ambayo inamruhusu rais awe dikteta, afanye anavyopenda, na yule rais mwingine akija naye ayageuze yale yaliyofanya ya yule rais mwingine. Na huu mfano tunauona kwa rais Samia. Yeye amekuja akafanya tofauti kabisa na mtangulizi wake, japo alikuwa makamu wake wa rais. Kwa hiyo mama Samia amekuja tofauti kabisa na sera tofauti na zile za Magufuli. Na hiyo ndio ninampongeza kwamba ni vizuri mama umekuja na sera tofauti. Lakini yale utakayoyafanya leo utawaruhusu wafanyabiashara, sekta binafsi ishamiri, lakini utakapomaliza muda wako wa uongozi atakuja rais mwingine ambaye pia atavuruga yale ambayo umeanzisha. Ndio maana ninakusii mama na ninakuombea Mungu akupe hekima uendeleze mchakato wa katiba mpya. Tukiipata katiba mpya Tanzania, yale mazuri utakayoyafanya kuanzia lile ulioanza nalo na kusema kwamba sera zako, unataka tuwe Tanzania tuwe na sera zinazotabirika kwa wawekezaji, ili wawekezaji wakija Tanzania wajue kwamba mali yao itakuwa salama. Sio kwamba mwekezaji anawekeza kipindi cha rais fulani, alafu kipindi cha yule rais kikimalizika, yule anayekuja anamfilisi tena yule mwekezaji. Sasa huo unakuwa kama utapeli. Nasema nilifurahia video ile ya balozi wa Sweden wa Tanzania kule nchini Sweden, ya kwamba anawaita wawekezaji waje wawekeze Tanzania. Lakini kama Tanzania hatuna katiba mpya inayoweka wazi kwamba watu wana uhuru huu wa kutajirika, sio Tanzania tunaogopa utajiri. Serikali imetengeneza mazingira kwamba utajiri Tanzania unaonekana kama ni kosa la jinai. Kwa hiyo Tanzania tunaogopa kuwa matajiri, maana tunaona tukiwa matajiri tunatengeneza ugomvi na serikali. Haipaswi kuwa hivyo. China wameruhusu watu wao watajirike, na matajiri wa China hawatengenezi ugomvi na serikali, wanaruhusiwa, serikali inawasaidia ili waendelee kuwa matajiri zaidi, watengeneze simu bora zaidi, watengeneze pikipiki bora zaidi kwa bei rahisi, wauze kwenye soko la Afrika na dunia nzima. Wachina wanauza vitu vyao kwa bei rahisi duniani kote, na uchumi wao umeanza kutisha hata uchumi wa Marekani. Na Tanzania tungekuwa hapo? Tumekwama wapi? Katiba mpya, hatuna katiba. Kwa hiyo mama utusaidie tuwe na katiba. Nasema hivyo kwa uchungu, kwa sababu baada ya mimi kuiangalia ile video ya balozi wa Sweden na kuichukua ile video nikaiweka kwenye mitandao ya kijamii, nimepata comments nyingi, na wengine wanasema pasta wanatuita tukawekeze Tanzania, lakini mimi ni Mtanzania. Huyu anasema hivi. Anasema yeye ni Mtanzania, aliwekeza Tanzania wakati wa utawala wa Kikwete, na akawekeza katika sekta ya utalii, akanunua magari ya kusafirisha watalii, akajenga mahoteli ambapo watalii wanakuja wanalala. Lakini baada ya Kikwete kumaliza muda wake, huyu mama akawa tajiri sana.
Lakini alipoingia Magufuli akasema matajiri nataka waishi kama mashetani. Kwa hiyo akatengeneza sera za kuwagonga matajiri. Matokeo yake huyu mama unajua alifanyaje? TRA walimkadiria kodi kubwa ambazo hazilipiki. Biashara yake ikaanza kuyumba. Sasa hivi wamefunga biashara yake, ni Mtanzania huyo. Sasa hivi magari yake yamefungiwa, hayatembei, matairi yanaozea hapo chini, na ni magari mapya. Aliwekeza mabilioni ya pesa Tanzania. Zimefungwa. Kwa faida ya nani sasa? Haya mama yuko kule Sweden. Saa nyingine hata hela ya kula hana, anabangaiza maisha. Na wakati ni Mtanzania alikuwa amewekeza Tanzania. Unamfilisi. Hebu tuseme kweli, kama tuseme kwamba yawezekana anadaiwa na TRA kodi ya uhalali kabisa. Lakini je, kufunga biashara yake ndio suluhu ya kupata kodi? Na ni Mtanzania. Simumruhusu aendelee na biashara yake akiwalipa kodi polepole. Sasa kama huyu mwekezaji wa ndani mnamfilisi, na leo hii mnatangaza wawekezaji kutoka nje waje, watakuwa na hakika gani kwamba hawatafilisiwa kama vile mnavyowafilisi hawa wa ndani? Huyu ni wa ndani amefilisiwa. Juzi juzi pia nikiwa hapa Tanga nikaona kiwanda cha mkonge. Nikaambiwa, nikauliza nani alikuwa analima hapa. Nimeona magofu tu, lakini ni kiwanda kikubwa. Ilikuwa kimetengenezwa kwa hela nyingi. Nikaambiwa huyu mwekezaji alifukuzwa. Nani alimfukuza? Magufuli. Ah, shida ni nini? Ah, aliona ule mkataba waliokuwa nao ulikuwa feki, anataka awe na mkataba mpya. Na huu mkataba mpya, masharti aliyopewa yule mwekezaji ni kwamba serikali iwe share na yeye. Ah, tumekubaliana niwekeze pesa zangu Tanzania. Nimewekeza. Nimejenga kiwanda kikubwa cha mikonge, kutengeneza nyuzi za katani zile. Alafu nalipa wafanyakazi, nalipa na kodi. Leo hii mnakuja na masharti mapya kwamba mnataka tuwe share, mimi na serikali. Mimi nimeweka pesa zangu hapa, alafu tunakuwa share kivipi? Yule mwekezaji akaondoka zake. Shamba lile limebaki hivyo hivyo, alilimwi. Kiwanda kile hakifanyi kazi. Alafu tunaita wawekezaji. Mama Samia Suluhu Hassan, na kuomba ita wawekezaji, hata mimi nitawaita. Lakini tafadhali tengeneza katiba mpya, endeleza ule mchakato, tupate katiba mpya, kila kitu kikae wazi kama ulivyosema unataka Tanzania tuwe na sera zinazotabirika kwa wawekezaji. Hatuwezi kuwa na sera hizo kama haziko katika katiba. Tukifanya hivyo mama, nchi yetu itaendelea kupitia wewe. Na usijali kwamba katiba mpya itakuja ipunguze madaraka yako, mamlaka yako. Bora ifanye hivyo, kwa sababu utakuwa umesaidia Tanzania na vizazi vinavyokuja. Nilikutolea mfano wa lile shamba ambalo liko jirani na mimi hapa nyumbani, Kindi Muyuni hapa Moshi. Baada ya yule Marekani kufukuzwa, shamba lile likaa hovyo. Na ni shamba kubwa. Mpaka Wachaga tukaanza kusema tugawiwe shamba letu. Bado serikali haikutupatia. Sasa hivi kuna Mwisraeli analima hapo. Na ndio ameanza sasa kupanda kahawa upya. Na nilicheka juzi, mwenyekiti wa kijiji aliitisha mkutano wa sisi wana kijiji. Kwa sababu wana kijiji tulikuwa tumeshakata kahawa, tumetupa huko, tumeotesha ndizi kwenye mashamba. Sasa mwenyekiti aliitisha mkutano wa wana kijiji, tulipoenda wanatuambia hivi, tunataka sasa mlime kahawa. Sasa wananchi wanauliza, kama tulipokuwa tunalima kahawa bei zilianza kusuasua, mnanunua kahawa yetu kwenye vyama vya ushirika na pesa hamtulipi kwa wakati. Mnatulipa nusu, mnasema baki ipo. Hiyo baki ikija hatupati. Je,
Sasa hivi tuking'oa ndizi tena tuoteshe kahawa, tuna hakika gani kwamba hamtatugeuka? Unaona? Kwa hiyo katiba ndiyo sheria mama itakayotuwezesha Watanzania twende mbele. Mama, na kuomba weka katiba kama kipaumbele chako. Sasa hivi analima Mwisraeli pale kwenye lile shamba. Tuombe Mungu kwamba watakao kuja hawatamfilisi tena. Maana nchi ikikaa kunyang'anya nyang'anya watu, hizo laana za kuibia watu pesa ni mbaya sana. Nyerere aliwafilisi watu, akataifisha mashamba, viwanda. Wengine wakaja wakataifisha kwa njia ya kodi. Magufuli akaja akataifisha, wengine akawatimua. Uwezi kusema unamsaidia maskini kwa kuwachukia matajiri. Kama kweli unawapenda maskini, wasaidie kwa kuwaonyesha mbinu za kuwa tajiri, ili wamfuate huyo tajiri huko juu. Serikali kazi yake sio kumkuta tajiri kule juu na kumshusha chini. Serikali kazi yake ni kuchukua kodi kwa huyu tajiri anayeenda juu, aacho aende kule anakoenda, lakini wachukue kodi yao. Na serikali hiyo hiyo itumie hiyo kodi ya huyo tajiri iwasaidie hao maskini, iwape mtaji, iwafundishe mbinu za biashara wa Tanzania hawa, na iwaambie nendeni, fanyeni kazi bidii, anzisheni viwanda, wekezeni, mumfuate huyo tajiri huko juu, na ikiwezekana mumpite. Haleluya. Mama, Mungu akubariki sana. Naamini utafanya mambo mazuri kwa Tanzania, na hayo utakayofanya ni kwa ajili ya vizazi vijavyo. Sisemi ni kwa ajili yangu mimi. Mimi nimekuwepo tangu uhuru za zaidi. Kwa hiyo naelekea kwenye miaka 70 sasa. Na natumai hata wewe unauko kwenye umri pengine kama huo huo ama chini yangu kidogo. Kwa hiyo hatufanyi kwa ajili yetu sisi. Tunafanya kwa ajili ya vizazi vijavyo vya Tanzania. Na utakumbukwa kwa hilo. Kwa sababu umeiwekea Tanzania msingi ambao wanaweza kujenga juu yake. Ule wa Nyerere ni mbovu. Maana kama yeye mwenyewe alisema ujamaa umeshindwa, hatuwezi kusema tunafuata misingi ya Nyerere. Maana kama msingi ni mbovu, ukijenga gorofa juu yake inaanguka. Ukijenga chochote juu yake kinaanguka. Tubomoe huo, tujenge msingi mpya. Na msingi mpya ni katiba mpya. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, namuombea rais wetu Samia Suluhu Hassan, umpe hekima ya kuendeleza mchakato wa katiba mpya, ili Watanzania tuwe na katiba mpya yenye inabeba mawazo yetu jinsi ambavyo tunataka kuongozwa, sio kutawaliwa. Baba, umsaidie hekima hiyo, na hata atakapomaliza muda wake, Watanzania tutamshukuru kwamba aliwacha legacy nzuri na alijenga msingi mpya ambao Watanzania tutajenga hapo, tuendelee kuliko China na tuendelee kuliko nchi yoyote duniani kulingana na bidii yetu. Nimeomba hayo machache kwa jina la Yesu ambaye ni Bwana na Mwokozi wetu. Amen. Barikiwe sana. Asante kwa kunisikiliza. Majina yangu Mchungaji Faustin Munishi. Thank you very much.